unaogopa kukosea nini? Sikiliza. Mimi si mtoto mdogo, maana la vizuri. I have nothing to talk with you. I have total nothing. Yaani wewe mwanamke umekuja mpaka nyumbani kwangu? Wewe unanishika nini? Wewe mwanamke. Hiyo ni kila sababu kwa kushukuru kwanza Kailo tafadhali. Mama, hata Devota na hera. Start hiyo mambo ya Devota aende Devota na hera. Tatizo ni nini? Sio sokuo baby. Ndenda wapi mimi? Madam anaumwa huko. Dada. Sitaki kubalisha wewe pete. Mimi simjui wewe mpenzi wote. Sema ondoka. Ondoka. Yuna mtu mimi mshikaji wangu mimi naweza kanikompia na watu kama hao. Nahitaji saini ya madam. Kwisha. Ni watu wengine wajinga. Unajua? Sina mengi ya kusema basi. Kweli wewe ni binadamu usiye na fadhila Mr. John. Tatizo nini bwana? Kitu na leo utakwashika madeni. Mwisho kuona utumbo wa mtu nini? Mimi mwoni yangu. Kwani mimi nishinda jamani. Sasa ukichanganya maradhi yako na haya mambo mimi nitakuwa mgeni wa nani? Unalia, unaniumiza mimi mwenyewe moyoni. Nitakuonyesha kati ya mimi na wewe nani mkubwa. Toka ofisini mwangu. Unataka nifunze mimi kazi? Kenge mkubwa, toka. Tulia.